Sorry, please don't touch my thing. Sorry, madam. Who is madam to you? Ujiona vitabu zangu? Eh? Unaambia nani sorry? Unapita nje ya yote huko unaniona? Excuse me. Ebu niokote vitabu, okota. Nimesema okota vitabu zangu saa hizi. Sitaki tena chocha chocha. Na wao mnajifanya ati ndio mnajua mapenzi mnashikana kwa njia. Acha nikuokote. Please don't. Yaani unioni kwa njia jumimi ati ufanye nini? You don't know what to do. Please pick the stop. Don't. Who are you? Ebu niokote vitu zangu. Niokote. Acha niokote. Ebu okota. Look at him. What? What a bullshit. What is this? No. Jeez. Yani, alipokuwa inaonekana. What is that bullshit? What? Yani. Jeez. Yani. Unatembea mkishikana na umesahau kwa boxa. Unaonekana nani blue? Jesus, my stomach. Basi baada gani matamu. Si nilikuwa nachukua tu vitabu. Hata boxa ukuda au na boxa. This is killing my why? Yadi auna boxa. Yadi ni ya blue. Jesus, demo kwa kukuona. Hakuna uki. Ni kuomba msama. Maibu ni za nini? Boxa. Yadi ni blue. Wewe wacha. Hapo ulikuwa na maneno mengine. Boxa ya blue. Demo kwa ya kuchoki tu. Tena tumeanza matusi. Matusi. Wewe unajua matusi. Wacha zako tena. Wacha zako. Kibo icheka. Sikuwa dini meona, sikuwa ni meona hizi. Hai! Kwa subscribe. Ni nilisema ni aje? Tupigwa kitu hapo. Tunawanyuria. Videvu ni kwa subscribe mazi. Ni kuwanyuria tu. Wewe subscribe hapo ama. Toka kule vile mtu atatembea na ibaya. Wewe unajitetea aje ma? Hey. Hey. Wewe magoti yako iko na nini? Ula amechanganyikiwa. Hata magoti hapa. Ule mtanipiga tu kwa moja. Kikuchanganyikiwa. Magoti imefanya nini? Songa huko piga hadi magoti. Magoti imefanya nini?